Oh, family ndiye neza. Mali, mali na mwene. Family ndiye neza. Surprise, no, netuwe zaona ziku nangu inge mingi kana nuna pekisi mwezo. Kinujambe ya gamba na ndoo mwia hii. Eto yali surprise, ilangu izo kuna madam wakwa ni mbinge. Mbinge mwono. Nina mubango omu kuna surprise mbinge. Very soon, mwezo ona naku no kindu. Ni surprise madam. Yeah. Na bayende wa? Habayende wa. Upate video yao munde kwa gunundu osio wa Kisao Mattress. Kisao na kuiye ni yeto ngoetie uvande ni wato. Va ilembetane ya ukamba na tiyo ukamba uyoka Kenya na kila vandu na mbingi londe siyake. Kisao Mattress ni yeto ngoetie. Ivye tu deliver mattress kila vandu vonde. Anogeza we Somali, we Sudan, wana Dubai ni tunatua ite iso. Ivye ni tubanga customer situ siyaku na kuwada na mbesu yeba ukiyoni umikunie simo na tuiku deliver mattress yaku. Kisao Mattress nidye tutongoetie vaya kitandani. Hello and makwa na welcome back ingi ino Nerikbi TV na ni mwata tako isi yetuwa tembeo kenyeno no kana komana na mundungi na suloti mweni visa ni waku nituna kunite na ke video just the other day apropos ya muka na maundu medha mesawa is the only man kuma ukambani kupropose ya madam wake live on camera. Nienda tukethie atutepe baende yata na itueles ya yo comedy imutuwa yata na matukwazu na indipate kwa nangavinda boni kiwanza tichaku. Yes, ya wende ya rende nende eneza hawani ende eneza ta mundu mbo gethi ya mafans mago juu gethi ya mafans mago mbo gamba onde ni kwa di mwende eneza ta andu nitungia ni mutungia mbea nundu wa bala mumbikisie kabisa kumana na Rikibi tuwa kuna video andu mao pea mweme ete kilili ange mazia nini utuwa nolata biyara yue niwe se kila mundu ethe ana maoni yala make na kwa nanizia nundu manokie nina mete kilili nundu manokie ya wanduwe maundu wama inge ya ndi maundu wa 14 family endera family endera neza by the way madam wa fili yata nweze yupe ila feeling inge mwuma kamera ni yane ni wa expect ya zinuzia mwethembozu siyo kuyata badaye by the way ni wa niwe buye mweo atunga mwea na amandani wakwati ya mzee ute wangwe aye nweze ni wa manye ndiye theana angwe by the way boni nendo mama ni chao cha tumie opu propose ando ingi makita utwana ita wa come and stay ana maundu mambete maiko na ni chao cha upushi wazia no ndaiki ya madam wa kumbete weze ite na mwambia lose no yokite soon ni weze Rikibie saingi ni wenda oke vya nundu no weze kuhunza kwa tuwazi ya po ex uwa bandu ni wenda oke vya nwa bindithia nduwa mwe ni wamoni ya life uke vya ni mama na we yu tamundu we wangida musimamu wako ni weba ungamile wa uni maamini wama na ye nye tamundu ungamile wa mboni ungamile wa ee andu wa mekweja meyoto mama na ye pe kindu mama na ye oh family ndia neza mali mali na mwene family ndia neza surprise no netuwe saona ziku nangu inge mingi kana nuna pekisi mwezo kinuja ambe ya gamba na ndoo mwia hii eto yali surprise ilangu izo kuna madam wakwa ni mbinge mbinge mwono nina mubango omu kuna surprise mbinge very soon mwezo ona naku no kindu ni surprise madam na bayende wa upande wa comedy by the way kwa mbao tulikanya channel cha kucha comedy kita wata ok waliga YouTube ni Kim's Family ngale kwa TikTok na yo TikTok ita wakamba show Facebook na yo Facebook Kimu Family. Kimu Family. Nunda bicheka na this time nuendo change comedy ya bau kamba ni umetuwa to another level. Mivango tajiba? Nweze Rikibie. Nweze rosizi angethe o kamba. Nweze nuzi azio kethia. Mafani zimeendete chao nukona. Na mayu ne wacho. Na mayu ne wacho. Mekwati te mundu omane ngacho. So kila kibo. Nenda ya nendo change ukamba with the comedy ila kukuna. Wewe comment Yesu ni kutani vya kila mundu ni kutani vya kumakana mpaka mundu mwima na ina mautao na ile ina mautao ito nota nwezi yuko yuko kwa nani sia nondo kwa nani sia nondo kwa yani wazisie vindo ndo ilie nibo nusi asio kethia vindo ndo ilie ndo ikwenda so nenda ambio kuna comment ukithia comment ile na kuna ni comment iko ito anathiti ne ne vinda sawa sawa na update nikaenda wisethia ndo ni mama na ningwitha ni mapinia link ya boni mwene nikaenda wisethia wa semba YouTube yake na nenda kuma oyu wabika pau YouTube ni yake mwe umete Rikibie last time nuambie kanandwa ndia alami yo comment ni meyoko wata ticket na nuna nengie ticket na mashabiki alama na komendie iniende na umanenga ticket by the way na nongo enda onge langi with ya hii nuisi mashabiki mako iko oneza na guo mega oneza chogo ninge nikana withi onamono omegu omu yota andu nikana withi yutu adhika amba festival onamoni megara ni matana Boni ya zombi ya hii, endo mwene nga mutia nyumwe. Wako manana hake, wamweta Boni. Kwa abu, natuwe kuna Rikibie ndi mwe ya hii.
nina nenga mathe maiga one rainye marabie maiyo wako manana kwa nye yugo ambozizia na sayu with the nombe na nyamboni wako manana kwa kwambita mboni ngonenga ticket ati kuna rigibini kwa nanga shambigi muna ticket wayuno kwenda ticket tuseme ba mboze mba mambe usakira rende mo subscribe ngi ndicho kiki au YouTube ba YouTube na TikTok pia mweni support yani wali ka YouTube ya boni kana TikTok ya boni kita asia to from Rigibi na kwa nga mandana na aku ngosa namba yaku natoka unengelelia ticket yaku kwani kwa Rigibi twazi ngo miongilia nanganengo onganengo mafani zimakwa hii ticket Mathio festival Kamba festival tuko manyo tuburudike ee tuirota nemwa ange moya mina kuwa boni wene wa mina otangaza kana oju ticket siye bwa ikilo kwika no ku subscribe kwiko kana ti lazima moko man subscribe na the cost zero yani no ku thiko bini ya watch videos yake from Rigibi no ye kwati ya ticket yako ithie boni tuina kendo kenge tona kuongela tuyasiandwo nde alama Rigibi tuzembe kwa boni tu subscribe channel chake chaka na mwaki nunda na sio comment na ila mwaki mwaki kabisa tuimi nokile ile ndo na ya mashabiki makwa nya gile ndo ndo ya mashabiki makwa hii no tu mungu ate kuoko kwa ndai ya tu dibasa tu ba mwa kwangu ata niona tu edwa na wendo ukamba twenda ne emosio nanga ino kutoa adhima kabisa naende tukuna story nake boni na atu ya tusembe channel ni jake cha YouTube kita wa Kim's Family usubscribe na maundu maitha mesawa kabisa till next time bye bye.